Okay, karibu tena mwana michezo mwenzangu. Natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hauja subscribe, na mabonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Leo niko hapa nataka kuletee kuhusu taarifa ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said alipokuwa anaelezea namna alivyoweza kumpata Aziz Ki. Alivyoulizwa akiwa anaojua na mmoja ya chombo hapa nchini Tanzania, alisema namna alivyompata Aziz Ki, na akatoa story ya namna alivyompata Aziz Ki. Engineer Hersi alisema story ya Aziz Ki ilianza muda mrefu. Wakati huo Yanga haishiriki katika michuano ya kimataifa, lakini Simba wako kimataifa na walikuwa group moja na ASEC Mimosas, na Aziz Ki akaja kucheza hapa Dar akafunga. Aziz Ki akawa anatajwa sana, na wakati anatajwa alitajwa kwa muktadha wa kwenda Simba Sport Club. Unawezaje kumshawishi mchezaji ambaye anashiriki michuano ya kimataifa kuja kucheza kwenye timu ambayo haina rekodi ya kufanya vizuri kimataifa? Nilianza kumfuatilia Aziz Ki, nikatafuta namba zake nikazipata. Nilishawahi kufunga safari hapa, nikaenda mpaka Berkane Morocco kwa ajili ya kwenda kumuona Aziz Ki akicheza, kukutana naye na kujenga urafiki. Baada ya ile mechi kati ya Berkane na ASEC, nilienda hadi hoteli ya kina Aziz. Wakati naongea nao nikajiiba, nikaingia kwenye chumba cha Aziz Ki, tukazungumza. Nikamwambia nina interest na wewe. Akaniambia umesafiri kutoka Tanzania hadi hapa kwa ajili yangu? Nikamwambia ndio. Pale pale nikapata na namba ya mama yake, nikaanza kuwasiliana na mama yake. Nikamwambia namtaka kijana wako. Nikaenda tena Ivory Coast, nikapeleka ofa yangu. Ofa yangu ilikuwa ndogo kuliko ofa ambayo klabu za Sudani na Tanzania walikuwa wamepeleka kwa Aziz. Hapo sasa ndio tukaanza kuongea. Nikamwambia mama Aziz, nitamtunza Aziz kama mzazi. Na hiyo ndio namna ambavyo Engineer Hersi Said ameeleza alivyoweza kumpata Aziz Ki. Alicha Yanga kuwa katika kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu, lakini aliweza kufanya juu chini kuweza kumshawishi Aziz Ki kuweza kujiunga na klabu ya Young African Sport Club, licha ya kupokea ofa mbalimbali kutoka vilabu vya Sudani, pia kutoka vilabu vya Tanzania ambao ni Simba Sport Club, na vilikuwa vimeweka ofa kubwa kwa ajili ya kumhitaji mchezaji huu. Tunajifunza kwamba hapa kiongozi anatakiwa awe na uthubutu. Ni kwamba Engineer Hersi ana uthubutu, ndio maana aliweza hata kutoa muda wake na kuweza kusafiri kuweza kufuata mchezaji. Hivyo basi vilabu vingine vya Tanzania vinatakiwa vitafute kiongozi kama Engineer Hersi Said, ambaye anaweza akawa na uthubutu wa kufanya jambo lake likaweza kukamilika. Hela pekee sidhani kama inatosha kuweza kufanya timu ikawa na mafanikio makubwa, lakini kitu kinachohitajika zaidi ni viongozi wenye uthubutu na viongozi wazuri. Klabu kama Simba Sport Club ina pesa za kutosha, lakini sasa inachotakiwa kutafuta ni viongozi wazuri na wenye uthubutu, ambapo wakikaa wakishikamana kwa pamoja wanaweza wakafika mbali kama Yanga ambapo kwa sasa inafanya. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, na bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa. Bye bye.